Rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani, pamoja na grupu yetu ya Khidmatul Umma ambayo tunafanya bidii kwa ajili ya kuisaidia jamii ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Alhamdulillah, tunataka tuwape mrejesho wa safari yetu tuliokuwa tumeanza Kibiti mpaka kufika hapa Dodoma leo tarehe 6 mwezi wa 7 2021. Alhamdulillah, katika safari yetu tulikuwa tumefanya mambo matatu makubwa ndani ya Khidmatul Umma. Jambo la kwanza, kufungua misikiti yetu mipya ambayo tumeshamaliza ujenzi. Jambo la pili, kutembelea ile misikiti ambayo tulikuwa tumejenga hapo awali. Na jambo la tatu, kuangalia viwanja kwa ajili ya kujenga misikiti mipya. Alhamdulillah, tumefungua msikiti katika mkoa wa Lindi mpya. Tukatembelea msikiti wetu wa zamani Mtwara. Tukatembelea vile vile msikiti wetu katika wilaya Tandaimba. Tukatembelea msikiti wetu mpya tulikuwa tumejenga Newala, tukaufungua. Na baada hapo tukaenda Masasi kwa ajili ya kuangalia kiwanja kujenga msikiti. Baada hapo tukaenda Mangaka kuangalia kiwanja kwa ajili ya kujenga msikiti. Baada hapo tukaenda Tunduru kufungua msikiti wetu mkubwa mpya, na vile vile tukafungua kituo cha watoto yatima tumejenga pale, na vile vile tumefungua nyumba nne kwa ajili ya kuwasaidia mashehe wetu pale. Alhamdulillah. Baada hapo tukaenda Namtumbo kuangalia kiwanja cha msikiti. Baada hapo tukaenda zetu Songea kwa ajili ya kutembelea msikiti wetu ambao tumejenga pale. Na baada hapo tukaenda zetu Mbinga kwa ajili ya kuangalia kiwanja cha msikiti. Baada hapo alhamdulillah tukaenda mpaka Mbamba Bay. Alhamdulillah. Baada ya Mbamba Bay tukaja tukarudi zetu Mbeya, tukatembelea misikiti yetu minne pale. Moja Vingunguti, ya pili Ntokela, ya tatu Itezi, na ya nne tukatembelea Mangaveta. Baada hapo tukaenda zetu katika mkoa wa Songwe, tukatembelea pale Tunduma katika msikiti wetu tuliokuwa tumejenga hapo awali. Na baada hapo tukaja mpaka Iringa, tukatembelea katika kiwanja cha kujenga msikiti. Na vile vile baada hapo tukaenda zetu Singida kwa ajili ya kuangalia viwanja kwa ajili ya kujenga msikiti. Na baada hapo tukaenda zetu Manyara, tukaenda tukaangalia ujenzi wa msikiti unaendelea pale. Alhamdulillah, nyuma ya stendi mpya ya mabasi, mashallah, unaendelea vizuri. Na baada hapo tumekuja katika jiji la Dodoma, alhamdulillah, kutembelea markazi yetu hii, msikiti wetu huu kama mnavyoona, mashallah, uko katika finishing ya mwisho mwisho. Allah wajaze kheri ndugu yangu Hoti ambaye amefanya kazi kubwa kujenga, na vile vile Musa Abubakar, mashallah, wameshirikiana wote pamoja na timu ya Dodoma. Ndugu zangu, makusudio ya safari hiyo kama kwambeni mbele yenu hapo, tumetembelea misikiti yetu na kufungua misikiti na viwanja vile vile tumeenda kuangalia. Allah ajaze kheri wale madona wote waliotusaidia katika ujenzi huu wa misikiti. Alhamdulillah, tuna madona nje ya nchi, Uingereza, Dubai pamoja na Saudi Arabia. Alhamdulillah. Uingereza kuna taasisi tatu, moja inaitwa Abdullah Aidi, mashallah, ingine Waterfall Charity na ingine One Nation. Wote hao wametusaidia katika ujenzi wa misikiti na vituo vya watoto yatima pamoja na majumba. Na msikiti huu ametusaidia ndugu yetu Alhabibi, Sheikh wetu Sheikh Rashid Mazrui. Alhamdulillah, Allah mjaze kheri nyingi sana. Lakini vile vile bila kumsahau ndugu yetu mwingine yuko Saudia ambaye ametusaidia kujenga msikiti wa Tunduru. Allah ajaze kheri watu wote wale, na Allah Subhanahu wa ta'ala sote tukubali kwa ajili ya juhudi ya dini. Jazakumullahu khair wa asan jazafi daren. Shukran.